The way the course is, it's, you know, it can host any event. It rewards good ball striking. The greens are in top condition, so well done to the guys of Muthaiga. You know, the course is in great shape for us this week. I three-putted 18 for par, which left a little bit of a bitter taste in my mouth, but it's golf. You have to accept it, you move on, you learn, you grow, but small mistakes, but it's okay. You know, I cannot control the past and I just have to give my best for tomorrow. Ile Muthaiga umetengeneza greens zimekuwa ziko speed, ziko na mbio kabisa. Sasa ziko safi, speed ya putting iko sawa. Sasa ndio wewe mwenyewe tu upige kwa green. Kama uwezi piga green basi uko shida sasa. Siwezi kutarajia mabaya kwa sababu wenye wanacheza hata nataka kushinda. Hata mimi mwenyewe nataka kunishinde. Kile sasa na baada labda uweze ipadilike na lakini bure ile game utacheza tu kama kawaida bila nilicheza jana ama leo. Siwezi kusema ati midi utashinda ama utafanya na kini unacheza ile base yenye unaweza ona unaweza cheza Kenya Open ama hapana. Kwa sababu umri yangu sasa imefika mahali siwezi piga bila nilikuwa napiga. Sasa napiga na kuchunga piga kwa kiwanja tu katikati ya kiwanja ama kwa green. Alafu nitafute kama pa ama badi niende nayo. You know, I can't control what the others do, so I gotta do what I do best. And that's it. And whatever happens tomorrow happens. But hopefully this time tomorrow we're talking and I have a trophy in my hand. Karen, sasa bila ndamaliza hapa Muthaiga hapa ndio sasa najua pesi yangu nitakuwa niweka wapi sasa ndio sasa ndio nione kama nitashinda Karen ama sitashinda kwa sababu juu Karen inakuanga rahisi sio ngumu ni rahisi bora tu kuwe kwa kiwanja.